Ligi ya Rokatare Cup 2017 imehitimishwa Januari mosi mwaka huu 2018 kwa klabu ya Super Mahakama FC ya Mgeta kutoa ubingwa ligi hiyo baada ya kuitambia na kuichabanga Idete FC bao 3-1 katika mchezo mkali wa fainali uliopigwa kwenye dimba la uwanja wa shule ya msingi kijiji cha Mbingu wilaya ya Kilombero mkoani Morogoro. Mchezo wa soka umetajwa kama njia mbadala kwa vijana wa Kitanzania kuchukulia kama sehemu ya kazi, kwani mchezo huo una uwezo mkubwa kuzalisha ajira na kutengeneza maisha bora endapo wachezaji wataepukana na miiko ya mchezo wa soka. Akizungumza na wanamichezo muda mfupi kabla kuanza kwa fainali ya Rokatale Cup 2017 kijiji cha Mbingu, mbunge wa kuteuliwa kupitia CCM mkoa wa Morogoro mchungaji Dr. Getruda Rokatale amesema kuwa soka kwa sasa limekuwa likitengeneza ajira kwa vijana na kufanya mchezo huo kuwa sehemu kubwa ya kumfanya mtu atengeneze maisha mazuri kupitia soka. Kama mnavyojua, mchezo ni kujenga mahusiano. Mchezo ni afya. Mchezo ni kushikamana. Mchezo ni kazi vile vile. Wengine wameenda Ulaya kwa sababu ya mpira. Kwa hivyo mjitahidi, naomba kwamba hapa tutoe watu ambao watakaoenda kucheza mkoani, watakaoenda kucheza kitaifa, kwa sababu mnaweza. Nimeona na nimefurahia. Nawatakia kila laheri katika Final Cup ya Rokatale Cup. Mungu awabariki. Meneja wa klabu ya Super Mahakama FC Mohamed Liungo akasifu ligi hiyo huku akiomba waandaaji kubeba changamoto za ligi hiyo ya 2017 na kuziboresha katika ligi ijayo ya Rokatale. Nafikiri mashindano yalianza vizuri na yameisha vizuri, isipokuwa kuna changamoto za michezo ziko nyingi. Sitapenda kuzungumzia sana hilo, ila mimi nafikiri mwakani kama mashindano hayo tena yatakuwepo. Kwanza tunamshukuru sana mama kutuanzisha mashindano kama haya. Nafikiri haya mashindano ya kihistoria, kwa mara ya kwanza anafanyika kombe la milioni 2 wilayani Kilombero. Tunamshukuru sana kwa hilo, ila isipokuwa mwakani kama atakuja tena tutamshukuru aendelee kuyaboresha. Changamoto zipo, nafikiri viongozi walioendesha ligi wameziona changamoto, ataziboresha. Nafikiri leo kulikuwa na mchezo wa finali kati ya Super Mahakama vs Idete. Idete kweli timu nzuri na iheshimu, walijipanga, ila sisi naweza nikasema tulijiandaa vizuri zaidi kuliko wao, kwa sababu wao walipata goli la kwanza. Mchezo kaendelea, baada ya hapo sisi tukajipanga, tukafanya sabu zetu mbili, tumepata ushindi wa goli 3-1. Kocha mkuu wa klabu ya Idete FC Adrian Ndunguru akataja sababu za timu yake kushindwa kutamba katika fainali hiyo mbele ya Super Mahakama na kupelekea kupoteza mchezo wa fainali baada ya kutandikwa bao 3-1. Tumekuja kucheza fainali ya marejeano dhidi yetu na Super Mahakama, lakini matokeo tumepoteza kwa goli 3-1. Na mashindano yalikuwa mazuri, isipokuwa tu maamuzi kidogo marefu alikuwa wamejiribika kwenye goli la pili, ambalo baada ya kusawazisha kuongeza goli la pili lilikuwa shida moja, kwamba mpira amenyang'anywa golikipa mkononi, umefungwa, imepatikana goli la pili. Baadaye wachezaji wangu wakawa wamepaniki, wakatulia, baadaye tukawatuliza, wajaribu kutulia, lakini bado akawa hajarudi mchezoni. Na kitendo cha golikipa na kupigwa mara ya pili na mashabiki wa Mungeta Idenani Mahakama, Super Mahakama, ikapelekea wale wachezaji tena kuanza kupaniki. Ndio maana nikamwambia rudini mchezoni, tulieni tucheze, mpira ni matokeo. Siku zote tumetoka mbali, tulikuwa na timu karibu 72, tumepita mpaka tumefikia hatua ya finali. Ni swala kushukuru Mungu. Haya ni mashindano, tunajipanga msimu ujao. Mashindano ni mazuri, ili mradi tu yasimamiwe kwa kufuata sheria na taratibu zilizopangwa. Ligi ya Rokatale Cup 2017 ilianza kutimua vumbi Julai 23 mwaka jana kwa kushirikisha jumla timu 80 ambazo ziligawanywa katika vituo 7 vya Mlimba, Mgeta na Mawala, Chita, Mkamba, Ifakara na Mangula. Vijana wa Idete FC ndio walianza kupata bao la kuongoza dakika ya 57 kupitia kwa Salumu Mpoyola, huku Super Mahakama FC ikisawazisha bao hilo dakika ya 63 kupitia kwa mlinzi wake Victor Costa aliyejaza mpira kimiani kwa adhabu ndogo, wakati John Nyanyali akifunga bao la pili dakika ya 70 na Richard Christian Samata akihitimisha kwa kufunga bao la 3 dakika ya 89.